wa kanisa hii walitembelea wakaniambia ya kwamba tafadhali tuko na matatizo tungependa tutafute namna ya kuunganisha kanisa. Na karibu hiyo ni karibu miaka 7-8 imepita sasa. Nikiwa naibu wa rais nikasikiza kwa makini kwa sababu tulikuwa na marafiki wengi katika kanisa hii. Na hawa marafiki wengi walikuwa pande tofauti tofauti ya kanisa hii. Na ikatusumbua sana kwa sababu Samson Mudhuri alikuwa rafiki wetu. Julius Njoroge alikuwa rafiki yetu. Huyu Fred kwa ngombe alikuwa rafiki yetu. Mpaka hata sisi tukachangia katika ile confusion ilikuwa kwa hii kanisa. Kwa sababu tukiitwa na Njoroge tunaenda ni rafiki yetu. Tukiitwa na Mwangombe tumefika mapema kwa sababu ni rafiki yetu. Tukiitwa na Mudhuri hivyo hivyo. Sasa lakini mimi nataka nimshukuru Mungu. Mnajua neno la Mungu linatufundisha katika Mathayo 5:9 kusema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Kwa wale wote mlio shiriki katika kupatanisha kanisa hii na wako wengi, mimi naamini vile neno la Mungu linavyotufundisha mtapata sehemu yenu katika baraka ya Mungu kwa kuchangia kupatanisha kanisa hii. Huyu Bernard, Regina, Bata, wengine wengi tulikutana na wao tukatafuta namna. Wakati walikuja kwangu nikamwambia hii kukutanisha kanisa hii pengine inazidi mimi uwezo. Nikamwambia wacha nitafute kiongozi wa nchi. Na nikatafuta Rais Uhuru Kenyatta, na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. Nimefurahi tena kwamba katika hiyo mchango, wakati tumechaguliwa mimi na naibu wangu, mimi nilimueleza huyu naibu wa rais kwamba mambo ya IPCA, AIPCA inafanyika katika hiyo ofisi mahali umeketi, mahali nimekuachia. Na yeye pia akachukua, tukapanga vile ameeleza. Mimi vile vile nataka nimshukuru naibu wa rais kwa mchango wake kutufikisha.